Karibu kwenye YouTube channel ya Malecom. Tunakuletea matukio yote. Kupata matukio yote haya, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii na kisha uguse alama ya kengele. Asante sana. Karibu tena Malecom katika dawati letu la michezo na burudani, tujuzane yale yote yanayojiri katika viunga vya michezo ndani na nje ya nchi. Na habari kubwa tulionayo hivi sasa ni kwamba Haji Sunday Manara amemjia juu kiongozi wa TFF ambaye alitoa lugha tata, lugha ambayo imeleta ukakasi kwa wadau wa soka ndani na nje ya nchi. Na kiongozi huyo mkubwa ametoa kauli ambayo kama nilivyosema, wengi wanaiona ni kauli ya dharau, kauli ya matusi, lakini bado watu wameenda naye kama vile alivyokuja. Ni kiongozi gani huyo ambaye ametoa kauli hiyo? Na Haji Manara amemwambia nini kiongozi huyo? Basi kaa hapa Malecom nasi tutakujuza kinaga ubaga kila kilichotokea. Cha kufanya usubscribe tu hapo chini, na kwa kubofya maandishi yaliyoandikwa neno subscribe kisha ubofya alama ya kengele, hapo utakuwa umejiunga na familia hii kubwa ya wapenda soka, wapenda burudani, na kila tukiweka update yoyote katika channel yetu, basi wewe kama mwanafamilia utakuwa wa kwanza kupata taarifa hiyo, then utawasambazia na wengine. Bwana, nadhani kila mdau anayefuatilia soka hivi sasa anafahamu kinachoendelea kati ya Young Africans pamoja na shirikisho la soka Tanzania TFF, ambapo Yanga walidai ya kwamba finali ya CRDB Federation Cup hawatashiriki endapo hawatalipwa fedha zao za ubingwa ambazo walitwaa mwaka jana. Na baada ya Yanga kutoa msimamo huo, TFF wao walikuja na tamko wakisema ya kwamba Yanga wao waliomba kwa barua kwamba fedha za zawadi katika mashindano zikatwe kulipia madeni ambayo kuwa wanadaiwa na TFF, ikiwemo ada za wachezaji wa kigeni. Na TFF ikawaita Yanga waje na mkurugenzi wao wa fedha kwa ajili ya kuhakiki madeni hayo. Na baada ya Yanga kwenda TFF, ilitokea sintofahamu, kwani ilichukua muda mfupi tu kwa viongozi wa Yanga kuingia hapo na kutoka. Hivyo ikabidi Malecom tuanze kufuatilia nini kinachoendelea, nini kimetokea. Na hapo ndipo tukakutana na kile ambacho amekisema afisa habari wa TFF. Yeye anasema klabu ya Yanga wamefika na wameleta barua na kuondoka, na wamesema kwamba hawana chochote cha kuzungumza. Katibu mkuu wa TFF Wilfred Kidao alimuita CEO wa Yanga wazungumze, lakini CEO huyo alikataa. Hizi ni taasisi kubwa na sio kila jambo tunapaswa kuandikiana barua kama vile tunatoa posa. Hiyo ni kauli ambayo Clifford Mario Ndimbo aliitoa baada ya viongozi wa Yanga kuingia ofisini hapo na kutoka kwa muda mfupi sana. Na CEO baada ya kutoka, alivyoulizwa na waandishi wa habari, yeye alisema sisi hatutaki chochote zaidi ya zawadi yetu ya ubingwa. Kama kuna jambo lolote watuwasilishie kwa njia ya maandishi, ila kwa sasa hatuhitaji jambo lolote zaidi ya zawadi yetu ya ubingwa. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Andre Ntine ambaye ni CEO wa Yanga. Lakini kauli ambayo ameitoa Clifford Mario Ndimbo, ambayo amesema hii ni taasisi kubwa na sio kila jambo tunapaswa kuandikiana barua kama tunatoa posa. Hilo neno kutoa posa ni neno ambalo limezua taharuki, kwani imesomeka kama vile ni dharau kwa viongozi wa Yanga, ni dharau kwa wana Yanga wote kwa ujumla. Wadau wa soka wamekuja juu kwa kauli hiyo ambayo msemaji wa TFF ameitoa, kwa maana ya kwamba inaonesha ni dharau. Lakini kabla hatuja kwenda kuona wadau wengine wamesemaje, hapa ninakuletea alichokisema Haji Sunday Manara, ambaye amekupitia ukurasa wake wa Instagram screenshot kile ambacho alikisema Clifford Mario Ndimbo na kuandika ujumbe unaosomeka hivi: ndugu yangu, acha hizi lugha za mtaani ukiwa unaongea kama msemaji rasmi wa shirikisho. Mambo ya posa na uchumba sio level zako, waachie masera nondo huko, hizo swaga ndo za kwao. By the way, taasisi zinafanya kazi kwa documents, sio porojo.
unaweza vipi kumuita CEO wa taasisi nyingine kwa mdomo na bado unaona upo sahihi? Mnaogopa nini kuandika barua rasmi ya wito? Jambo la fedha za taasisi tuitane kihuni bila barua? Hebu TFF kweni serious kidogo. Issue kubwa hapa ni mabosi zako kuilipa Yanga, mengine ni hadithi tu, na mwisho wa siku vyombo vitakuja hapo kufanya ukaguzi yakinifu na hamtatoboa. Hiyo ni kauli ambayo ameisema Haji Sande Manara akikemea kile ambacho Clifford Ndimbo amekisema, kwa maana ya kusema kwamba hawawezi kuandikiana barua kila jambo kama vile wanatoa posa. Wewe kama mdau wa soka unalionaje hii kauli ambayo Clifford Ndimbo ameitoa kwa Yanga kwamba hawawezi kuandikiana barua mara kwa mara kama vile wanatoa posa? Kama kwako unaona ni kauli nzuri, basi tuandikie katika maoni hapo twende sawa, na kama unaona kuna jambo halijakaa sawa, basi tuambie pia nini tatizo unachokiona. Lakini pia ikumbukwe ya kwamba mpaka hivi sasa haieleweki hiyo fedha ya ubingwa ni shilingi ngapi ambayo unadaiwa. Wengine wanasema ni milioni 50, wengine wanadai ni milioni 200 kama Yanga wao wanavyodai. Lakini kinaga ubaga utakipata hapa Malecom. Wala usiende mbali, cha kufanya wewe ni kusubscribe tu na kisha bofya alama ya kengele ili kila tukipata updates wewe ndiye mdau wetu wa kwanza kabisa kupata kila kinachoendelea. Malecom tupo kwa ajili yako. Kwa heri kwa sasa, mpaka wakati mwingine. Bye bye.